ya sementi kuleta na mbao. Leo leo una na mbao iwe sementi. Jana tulikuwa na mkuu wa wilaya. Wewe mwelekee kwa na mkuu wa wilaya. Nikumbusha kwamba kesho nakwenda na nyogi. Wewe ndio gallo raise na nyogi. Nikamwambia nasikia kule ule ujenzi wa madarasa umesimama. Leo naro ningeza ile ile kwa darasa lile hilo. Akasema ni kweli tulikuwa tunasubiri mbao ziweze kupatikana kwa ajili ya kupelekwa na nyogi. Leo na mbao hii hapa kia nuramevu. Akapiga simu pale pale nikiwa naye. Nedo nawe yake simu mwelake kibaina. Nipata mbao 100 za kuanzia. Nedo jina kwa mbao 100 na ile nyegi. Kazi ya kupaua zinakuja kwa ajili ya kupaua yale madarasa. Naje bo nuri angara je bo nuipa uwalala madarasa. Pesa kwa ajili ya kilomita 10 tu za kuanzia. Nedo ore na ari angara ke shida mbesa ikino rombesa ya kilomita 10 kilomita ndo manake. Sasa hizi kilomita 10 zinaanzia Bwiko zinafika mpaka hapa kwenye daraja hapa. Nedo na kile rendelee kwa upande wenu nyinyi watu wananyogie kilomita 10 zinawafaa kutoka unanyogie kwenda mpaka Bwiko kwa kupita barabara nzuri. Ana analolimu rubunge yado ana manoria nako enese ya kujenga barabara hapa iwe imeanza. Ndio roni aende akwitali wake nonolon. Sasa mimi nimesimama hapa kuahidi kwamba ni kweli. Naro limura arale ni yado ese faina. Ndani ya muda huo wiki mbili. Wale jaro na wiki ipo kraare. Kazi hiyo itakuwa imeanza. Orbunge la Timoteo. Maria. Tunasema asante sana mzee wetu Timoteo. Niki jage ashena len de mugu ana ulaya rangarangi erherahayo shule. Anachukuru pia na mkuu wetu wa wilaya kwa sababu anatujengea sisi darasa. Niki jabole rangaraki mugara barabara hai mi mumagesi aruangare. Nasema poleni sana kwa ajili ya barabara mbovu pamoja na mafuta ndani ya mafuta. Tangaragi enyororo ni nyoro nyoro yo. Kwa sababu anawasubira sisi tu. Niki nyorsiyo ndairo. Nasema tunawapenda ninyi. Niki jage ashena len tunashukuru pia na mkuu wetu ambaye ni Magufuli kwa sababu amewatendea sisi mengi. Nyebe yake ndio sio ngi kala sisi sema. Na ndio maana sisi tunawapenda na hatujabadilika sisi. Itoki na kidashana lengi roki Magufuli ria karibu alangara na nyoge. Asante sana. Msalimia Magufuli, mwambie unakaribisha na nyoge. Ai.